Kwa majina yangu ni Mtume Apostle Peris wa Karura, na Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimo mahali hapa kwa sababu ya kuongea juu ya shule ambao niko nayo. Hapa tunajifundisha kushona. Unaweza ona hawa mama wamebeba watoto wao, and we have different age hapa. Tuko na wenye wako na 24, wengine wako na 25, wengine wako na 32, na still tuna kijana wetu wako 24 pia. Na hawa watoto wao hawakai hapa, mmetupata lunch hour. Kwa hivyo ni masaa yao ya kukula, alafu anamrudisha kwa nyumba ya kuangaliwa. Wamama mnalipanga hiyo kuangaliwa watoto? Mmelipia ikosi? Tunafanya mambo mawili. Tunaangalia nywele na tunaangalia urembo. Na hii yote wanafanya hawajalipia. Tuliamua kama unataka catering, tunawapatia full course. Anajua kupika chakula na keki zote zinapikwa mahali hapa. So leo ni siku yao ya kutengeneza keki, na mnaweza ona tumefuata hata oven. We have a good oven kwa sababu hatuwezi jinunulia ya stima, tunanunua tu ya kawaida. Almost 80% ya wale watoto walikuwa wanajitafutia. Kia wengi ni single mothers, wengine ni orphans. In fact, hata wengine wasichana wameolewa out of problems. Na ndio unaona nimefungua mlango, hata kama uko na mtoto ukuje. Nimeshukuru sana hata wale wanaume wamekubali kulete wa bibi zao. So waliposikia wanaweza pata mahali watakuwa accommodated without money, wamefurahi sana. Passion ya watoto iko ndani ya maisha yangu. Kwetu hatukuwa vibaya sana. Nilikuwa napata watoto wengine hata hawana chakula. Mtoto mwingine kabisa analia njaa. So mimi hata nilikuwa nakimbia nyumbani, sitaki mama ajue. Ile chakula nimepewa ya lunch, naichukua, naficha, nakimbia naenda kupatiana chakula. Yeyote ajuaye kutenda mema na hatendi, yeye ndio ukosa. Ndio Mungu akaniambia nifikie generation awa vijana wadogo. Go and save, tuokoane. Yani okoa ni jina hiyo, to save. Save one another. Kulingana na venye sasa, kama wakati kama huu venye hakuna kazi na kuna kama shule kama hii inaofa courses bure, so niliamua kutoka Murang'a nikuje hapa ndo at least nipate hiyo knowledge, then nifaidike hapo maisha ya wale. First of all, thank God kwanza kwa kunipatia this opportunity, because mimi nimelelewa kwa Leafy Orphanage. My mom and dad walipasi nikiwa wadogo, so these are the chances zenye nimetamani kwa life yangu sana kuzipata. Lakini nashukuru Mungu ndio nilipata, na CEO nilikuwa kama driver, so nilimpata akiwa na watoto wenye anasaidia. So nilimeta kwa the office, ndio sasa tukaongea, akaniambia this is my new office na nafikiria kufanya hii na hii na hii na hii. First of all, tumeregister hiyo Okoa asa Okoa CBO. Sasa imetoka kwa self help group tukaigia kwa CBO. Saa hii wakati tumeitisha watoto wa shule wamefurahi kwa sababu tunapeana free tuition, na pia tunapeana guidance and counseling. Na watoto wote ambao this far tuko na wao ni 101 ambao wameregister within 2 weeks. Hiyo ndio kitu inafanya nisikie haja yangu
ya kuitana sasa, nipate well wishers wanishikilie tuweze kupanua, kwa sababu nimejua watoto ni wengi sana wako huko, ni vile hawana uwezo wa kulipa colleges. Alafu niko na watoto 5 wale nimepeleka form 1. Tumeamini Mungu, na ndio maana nimetenga hii nyumba kubwa ya kwamba itajaa chakula. Hapa kuna watu 30 wanalala, wanahitaji chakula. Hii ni dormitory pia ya vijana. Wamekuwa wengi mpaka tukakuwa squeezed a bit, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wamepata mahali wanaweza lala. Hapa sasa tuna mama moja ni mjamzito tu, kwa hivyo yeye analala kwa kitanda yake peke yake. Na hapa kuna wasichana wengine 3 wanalala kwa hiyo chini. Kwa humanitarian nimekuja kuijua, nimeishi huku nje nikihangaika. So far I'm a widow. Being a widow, there are so many challenges zenye mtu unapitia ukiwa pale nje. So nikiwa katika harakati zangu za kutafuta kazi, nikakutana na kibao tu kimeandikwa Okoa Humanitarian. So nikaingia pale ndani, nikapokelewa. So moyo wangu ukatulia pale. So nilipoelezewa what's Okoa Humanitarian, nikasikia sasa moyo wangu umefika. Nilipokaribishwa pale nikaelezewa. So nikaamua, nikachukua hatua nami nichague kozi yenye naweza kufundisha at my age. Unajua at my age mtu anasema sasa hivi kwenda kufundisha, lakini mimi nikabeba hiyo imani. Sasa hivi najifundisha mambo na upishi. Nimejifundisha si vile nilipoingia. Sasa hivi naweza sema nimepiga hatua. Naweza sema ya kwamba nimeona a very big transformation. Yani mtoto anatoka hali ile alikuwa nayo. Wengine hawakuwa wanajua chochote. Unaona mtu anasema chochote kile amesomeshwa, at least amepata. Kwa sababu pia walimu wangu wanawapatia na upendo. Tunaposaidia, mimi naamini kusaidia ndio chanzo kubwa sana cha maisha. Hakuna kitu muhimu kama kusaidia. So I'm really grateful. It is not an easy journey. I can really say it's God. Future ni make sure hawa watoto wamepata kazi nje. Ninataka kama ni wale wamefanya catering, tuwafungulie hotel. Singetaka kuona watoto wamesoma, wamegharimika, tena warudi mtaani hana capital ya kuanzisha. And also I'm requiring for 200 acres. Mahali tunataka kujenga nyumba permanent houses zao. Wale ambao hawana wazazi kabisa, tungetaka wawe ni nyumbani kwao.